Sasa umenipendaje? Maanake ndio kwanza tumeonana hapa, tumeonana leo, hatujuani. Sijajua umenipendaje. Aya, wewe jidada hapa, unafanya nini? Unafanya nini hapa? Mteja ameniomba nimpe company. Kakampanike huko nyumbani kwako hapa. Kwanza wewe nishakuona wewe. Wewe unajifanya umenizidi nyota wewe. Alafu mtoto mchawi kweli wewe. Mambo kukaa na wateja hapa tangu lini yameanza hapa? Mambo kukaa na wateja, mambo kukaa na wateja yameanza tangu lini? Mimi sijataka kukaa na yeye, nataka kukaa na aha, sasa wewe hapa mimi ninachokiona hapa, yaani hapa kazini kwangu hapa kazi umepata. Ila hapa kazini kwangu hapa kuna masharti na masharti yake kama ipasavyo, kama yanavyofuata hapa, kama anavyokutajia. Kazini kwangu hapa hutaki kuvaa kimini, hautaki kuvaa kipeda, hautaki kuvaa kigodoro, hautaki kuvaa nguo yoyote ambayo itaonyesha maungo yako. Ni full tu madela. Sasa mimi dada yangu, tangu huko nilipotoka nilivyowaambia tu nakuja hapa kutafuta kazi, wakaniambia na ndio maana nimevaa dela. Ah, kwa hiyo tumekubaliana na masharti nilokupa haya. Yeah. Okay, kwa masharti kazi una. Hautaki kuvaa kigodoro hapa. Sawa. Sawa. Haya, basi changamka hapa. Ah, mteja huyu ishi naye. Changamka, changamka, ishi naye. Safi. Nzima. Kwa afya. Na nini? Ah? Hatari nikimpata. Ah, balaa. Ah! Mtoto mweupe kama tishu. Ah, hapa nitarudi tena. Hatari. Karibu sana kaka. Asante. Jina lako nani? Naitwa. Jina lako zuri kama mwenyewe si ulivyo. Asante. Niambie lakini. Poa, mbona? Karibu. Asante. Unatumia kinywaji gani? Fanta au Pepsi? Ah, kachukue basi tuje tuendelee kwa pamoja hapo. Ah. Jamini bwana, acha kuogopa. Na mimi nataka kukupenda. Ah. Sasa umenipendaje? Maanake ndio kwanza tumeonana hapa, tumeonana leo, hatujuani. Sijajua umenipendaje mwenzangu. Sasa tunakuwa pamoja tunaje kwa mteja. Aya, wewe jidada hapa, unafanya nini? Unafanya nini hapa? Mteja ameniomba nimpe company. Company kwenye baa yangu? Hapa kwenye baa yangu hapa kuna company hapa. Kakampanike huko nyumbani kwako hapa. Kwanza wewe nishakuona wewe. Wewe unajifanya umenizidi nyota wewe. Alafu mtoto mchawi kweli wewe. Kwanza tabia kukaa na wateja hapa imeanza lini? Mimi sijataka kukaa na yeye, ndo kaniomba nimpe company, yeye ndo ametaka kukaa na mimi. Mtoto, tulia kama tuila kwanza, la mwisho nitakukwaza. Kwanza wewe kwa nini unakunitia stress? Kwa nini unataka kunitia heka heka? Wewe unataka kunitia stress kama nimezaliwa wakati wa masika. Kwenye baa yangu wewe unataka kunipa kiliba tumbo. Wewe ndo kwanza nimekuajiri leo unaanza kukaa na wateja. Unataka kujifanya umenizidi nyota? Eh? Sasa jamani, wewe si umwambie kama ni wewe ndo umetaka tukae yote. Sasa mbona kama hivyo? Sasa hapa mimi ninachokiona hapa, ukachukua shangazi lako kaja hapa uondoke kwangu hapa, uondoke kwenye baa yangu. Wapi mwanangu, mimi siwezi. Unataka kunichukulia michango wachache wanaokuja hapa? Achana tena na shangazi, kaja twende. Mimi nakupenda wewe, twende. Achana nayo, twende. Jamani, sasa mchati unaenda wapi? Mchati? Mchati, mchati unaenda wapi? Nimezonoka zono, nimebaki mashavu, amenishuka mashavu lebwa. Una sese. Una sese. Una.